kuliombea taifa lako liwe taifa la amani, taifa la usalama, taifa la utulivu. Hilo ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Baadhi ya watu tukisema tuiombe nchi yetu wanaona kama vile mashekhe wanajipendekeza kwa wanasiasa. Hii ipo ndani ya Qur'an. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada amina. Kumbukeni Ibrahim aliposema rabbi, mola wangu mlezi, ij'al hadha al-balada amina, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Pahala popote ambapo hakuna amani, pahala popote ambapo hakuna utulivu, pahala popote ambapo hakuna usalama, neema ya riziki haina faida yoyote, huwezi kuenjoy na riziki yako.